tunashuhudia ule kijana ambaye alikuwa amebeba bendera na pia firimbi, polisi pale amemkamata. Wanakaa tu ni kama wanazungumza tu pale, ni kama hakuna vuta ni kuvute, lakini sijui kwa nini amemkamata. Labda mwanahabari wetu Lois Wangoi atatujuza mengi. Kijana yule bado anaonekana ni kijana barubaru, kwa ujasiri tu ameibeba bendera yake. Kwa pole ndo huyu anatoa simu yake, na polisi huyu amemkamata kijana huyu, amepita lile gari, hatujui anampeleka wapi. Lakini ndio picha halisi ambayo tunaipata kutoka Eldoret hivi sasa. Tutazame tu mtazamaji. Hi. Kwambie jina lako na imekuaje? Naitwa Peter Njogu. Yeah, mimi nimeshikwa tu pale, nilikuwa nimeunua bendera yangu na firimbi yangu nikashikwa. Wameniambia huyo kwanza ameniambia nabadilisha serikali aje sasa. Natetea nchi yangu. Yeah, sina maneno mimi. Acha umesema wako ni yapi? Wajaniambia mpaka sasa hivi. Kunua bendera na kutuliza kipenge yangu. Na simu yangu wamenishika. Yeah. Wakakwambiaje? Hakuna kitu wameniambia mpaka sasa hivi. Wameniambia niingie hapa hivi, kuna maswali fulani waniulize, sijui kama wataniachilia. Yeah, ndo nangoja. Hata hao watu akili yao ni mzuri tu. Hao wana present ati mbali. Na unaona kwenye wamejifunika mouse. Na uisi ndani, hata mina shanga, anatumia pesa yetu vibaya. Hii video paka tuichukue. Memoria.